Moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Hii kiwa ni finali ya Super Cup ama CAF Super Cup kwa mwaka wa 2023, ambapo finali hizo zikiwa zimeza kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti kutoka kwenye uwanja wa King Fahed International Stadium Al-Riyad kati ya Ahly Sports Club zidi ya USM Alger. Miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kwa upande wa Al Ahly ni mabingwa wa Afrika kwa mwaka wa 2023, ambapo ni mabingwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa klabu ya USM Alger ni mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ama CAF Confederation Cup kwa msimu ambao tumeweza kushuhudia final hizo waliweza kucheza zaidi ya Yanga Sports Club. Leo hii wakiwa wameweza kukutana, ambapo kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kuchukua ubingwa. Je, ni Al Ahly ama ni USM Alger itafanikiwa kupata ushindi? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana. Asanteni kwa harini bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.